So I want to thank and I thank God for this opportunity. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. To share the word of God. Kushiriki neno lake Mwenyezi Mungu. And also appreciate our bishop and our mom. Na pia namshukuru askofu na mom. Even for this opportunity and the pastoral team. Kwa sababu ya nafasi kama hii. So I'm Stephen Njoroge Solomon. Mimi ni Stephen Njoroge Solomon. And Christ is Lord and Savior of my life. Na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeah, and I'm blessed with one wife, Susan. Nimebarikiwa na mke mmoja, Susan. She's here. Yuko hapa. Yeah, so we have been married for more than 28 years. Na tumeoana zaidi ya miaka 28. And we have been blessed with four sons. Tukabarikiwa na wana wanne. Yeah, so today the topic the sermon that you'll be going through is a challenge to you and to me. Mada ambayo tutapitia leo ni changamoto kwangu na kwako. And and the theme is sow good seeds that bear much fruits. Na mada ni kwamba panda mbegu nzuri nayo mazao mavuno tele. Sow good seeds that bear much fruits. Mbegu nzuri ambayo itazaa matunda mengi. And in this month of July, na mwezi huu wa saba, we have been going through the theme manifestation of the sons of God. Tumekuwa tukipitia mwongozo wa kuonekana kwa wana wa Mungu. And this has been based from Romans 8 verse 19. Toka Warumi 8:19. That for the earnest expectation of the creation, kwa sababu ya wale wanaotarajia kilichoumbwa, eagerly awaits for the revelation of the sons of God. Wanangoja ufunuo wana wake Mwenyezi Mungu. And God desire for you and me, na mapenzi yake Mungu kwangu na kwako, is that we may be fruitful. Ni kwamba tuwe na mazao. But we cannot be fruitful unless we sow the right seeds. Lakini hatuwezi tukawa na mazao licha tupande mbegu ambazo zinafaa. So a seed is only one. Na hivyo mbegu ni moja. But when the fruit comes, lakini matunda yakija, it's usually much. Huwa ni mengi. Like when you plant a maize seed, ukipanda mbegu ya mahindi, it comes out and there is maybe one or two cobs. Huwa na cobs mbili ama zaidi. And Jesus, when he was speaking to his disciples in Matthew 7, verse 15 to 20, na Yesu alipokuwa na wananea wanafunzi wake katika Mathayo, because of the aspect of time, we'll not read, but it's Matthew 7, verse 15 to 20. Mathayo 7:15 hadi 20. So he was talking about false prophets. Alikuwa ananena kuhusu manabii wa uongo. And he reminded them that you will know them by their fruits. Na akawakumbusha kwamba ndio wajua kwa matunda yao. Even we as sons of God will be known because of our fruits. Hata sisi kama wana wa Mungu tutajulikana kwa sababu ya mazao yetu. And on Wednesday we have been reminded. Na Jumatano tukakumbushwa. Those who manifest are sons, not children. Wale ambao huwa wanadhihirika ni wana si watoto. So they have matured, because only those who have matured. Hivyo basi wamekomaa. Are able to bear fruits. Kwa sababu ndio sababu wanaweza kuzaa matunda. And again Jesus in Luke 15. Na tena katika Luka 15. No, John 15, sorry. Yohana 15 Yesu. Verse 4 and 8. Mstari 4 na 8. He reminded the disciples that remain in me as I remain in you. Akawakumbusha wanafunzi wake wadumu ndani yake jinsi anavyodumu ndani yao. No branch can bear fruits by itself. Hakuna matawi ambalo litazaa tunda pekee. But you must remain in the vine. Lakini lazima lidumu kwenye mzabibu. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Vivyo hivyo uwezi ukazaa matunda licha ubaki ndani yangu. I'm the vine and you are the branches. Mimi ndiye mzabibu nanyi ni matawi. If you remain in me and I in you, mkidumu ndani yangu nami ndani yenu, you'll bear much fruit. Mtazaa matunda mengi. Apart from me you can do nothing. Lakini nje yangu hamwezi lolote. And then it concludes verse 8, it says that this is to my father's glory. Hui ni kwa utukufu wa baba yangu. That you bear much fruit. Kwamba mzae matunda mengi. Showing yourself to be my disciples. Mkidhihirisha kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. So you'll be known to be disciples by bearing much fruit. Hivyo basi mtajulikana kwamba nyinyi ni wanafunzi kwa kuzaa matunda tele. And that will bring glory to God. Na hilo litamletea Mungu utukufu. And we'll be seen to be his disciples. Na tunaonekana kwamba sisi ni wanafunzi wake. Late last year in the month of November, mwezi wa 11 mwaka uliopita, the founder of Deliverance Church, the late Apostle Joe Kayo died. Mwanzilishi wa kanisa la ukombozi akafa. And a memorial service was done on 14th of November at Sitam Karen. Na ibada ya wafu ikafanyika kwa tarehe 14. And in the funeral service on 15th of November at Urizi Stadium. At Ulinzi Stadium. Na katika Ulinzi Stadium, ibada nyingine ikafanyika.
And this is what was said of him. Na hili ndilo lilisemwa kumhusu. That he founded Deliverance Church Kenya. Kwamba alianzilisha kanisa la ukombozi Kenya. And Uganda. Na Uganda. Juba Pentecostal Church. Juma Pentecostal Church. And help found family of God churches of Zimbabwe. Na akaanzisha kanisa la familia ya Mungu pale Zimbabwe. So he was credited for pioneering the Pentecostal faith in Africa. Na hivyo basi akatambuliwa kwa kuzalisha kanisa la Kipentekoste hapa Afrika. So I don't know what you and me will be remembered for. Hivyo sijui mimi na wewe tutakumbukwa kwa sababu gani. Will we have impacted our generation and the other generations to come? Je, tutakuwa tumeonyesha matudhihirisha ukukwa kizazi hiki na kizazi kijacho? And we are still in the year of threshing mountains. Tukiwa bado kwenye mwaka huu wa kusaga milima. And in this service, I remember Reverend Kihato reminded us from Isaiah 41:14-16 in the message version. Na nakumbuka kwamba kasisi Kihato alitukumbusha that God is transforming us from a worm to a haru. Kwamba Mungu anatubadilisha toka kwa mdudu hadi kwa halu. But there is this scripture which he reminded us in Isaiah 28:23-26. I would like to read. Isaiah 28 katukumbusha. It says that, listen to me now. Give me your closest attention. Do farmers plow and do nothing but plow? Or harrow and do nothing but harrow? After they have prepared the ground, don't they plant? Don't they scatter, deal and spread, sumin, plant wheat and barley in the field and reaps berries along the borders? They know exactly what to do and when to do it. Their God is their teacher. So even us as we remain in the vine, hata sisi tunapobaki kwenye mzabibu, God is going to instruct us and teach us in the way we should go. Mungu atatuongoza na kutufunza katika njia ambazo tofaa tuzifuate. He will continue to counsel us with his loving eye upon us. Ataendelea kutupa ushauri kwa upendo wake. When we plant or sow seeds, tukipanda mbegu, our intention is to get harvest. Nia yetu huwa ni kupata mavuno. Or to get fruits. Ama kupata matunda. Whether it's just the normal farming. Iwe ni ukulima wa kawaida. Or what we call kilimo biashara. Ama ni kilimo biashara. Fruits represent outward manifestation of a seed. Matunda huonyesha matokeo ya nje ya mbegu. A seed that has germinated and matured. Mbegu ambayo imechipuza na kukomaa. And there is a principle the word of God reminds us in Genesis 8:22. Na pana kanuni ambayo neno la Mungu linatukumbusha katika Mwanzo 8:22. That while the earth remains, kwamba inchi ama inchi inapodumu, seed time and harvest, wakati wa kupanda na kuvuna, shall not cease. Hautaisha. So we need to know that is a principle. Na hivyo lazima tujue kwamba hiyo ni kanuni. That as long as the earth remains, kwamba mradi dunia iko, a seed time and harvest time will never cease. Wakati wa kupanda na wakuvuna hautakoma. And there are a few ways that we can be able to sow good seeds. Na pana njia chache ambazo tuweza tukapanda mbegu nzuri. That will bring us much fruits. Ambayo itatuletea matunda tele. And the first one is laying a strong spiritual foundation. Na ya kwanza ni mvua. Laying a strong spiritual foundation. Kuweka msingi mzuri wa kiroho. Or living a godly or spiritual heritage. Ama kuishi kwa njia za kiungu ama za kiroho. Children are not good at listening to advice. Watoto si wazuri sana kusikiza ushauri. But they are very good imitators. Lakini huwa ni wazuri sana wanapofanya kila wanachoona. And I have seen that with my sons. Na nimeona hilo na watoto wangu. So knowingly or unknowingly, wakijua au bila kujua, you impact their lives. Huwa wewe unaathiri maisha yao. Therefore we need to purpose to be practicing Christians. Na hivyo lazima tunuie kukua wa Kristo ambao ni watendaji. We need to be a good example to our children and those around us. Lazima tuwe ni mfano mzuri kwa watoto wetu na wale ambao wametuzunguka. Whether in the marketplace or in our neighborhoods. Tuwe kwenye biashara ama mahali tunapoishi. Remember we have been called to be stewards. Kumbuka tumeitwa ili tuwe shemanzi. And recently we have been reminded about the example of Timothy. Na juzi tumekumbushwa kuhusu mfano wa Timotheo. Who we see a godly or a rich spiritual heritage. Ambaye alipokea maisha mazuri ya kiungu. And that is in 2 Timothy chapter 1 verse 5-6. Timotheo wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa sura kwanza 5-6. And says that I'm reminded of your sincere faith which first lived in your grandmother Lois
and in your mother Eunice. And I'm persuaded now lives in you also. For this reason, I remind you to fan into frame the gift of God which is in you through the laying of hands. So here, Paul was reminding Timothy that I have seen the faith that is in you. And this was first in your grandmother, Lois. And even in your mother, Eunice. Na kwa mama yake Eunice. And even as I stand here, even me, I'm a beneficiary. Na akasema kwamba hata yeye alikuwa amefaidi. I saw my grandmother Gladys being a good example to us. Aliona nyanya yake Gladys akiwa mfano mzuri kwake. And even my mother and father. Na hata baba na mama yake. So we see that there was a strong spiritual foundation that was laid. Hivyo tunaona kwamba palikuwa na msingi mzuri wa kiroho ambao ulikuwa umewekwa. A strong spiritual foundation doesn't guarantee we will come to faith. Msingi mzuri wa kiroho si kumaanisha kwamba utakuja kwa imani. But the example and mentoring of others can help prepare the way. Lakini mfano mzuri toka kwa wengine utasaidia kutengeneza njia. Even for us when we become born again. Hata sisi tunapookoka. Remember, we are a letter that is being read by others. Kumbuka sisi ni barua ambayo inasoma na watu wengine. So let's be good examples. Na hivyo tuwe mfano mzuri. And again, Paul was also reminded Timothy in 2 Timothy chapter 3, verse 14 to 15. Timotheo wa pili tatu, kuanzia 14 hadi 15. But as for you, continue in what you have learned and have become convinced of. Because you know those from whom you learnt it. And from your infancy, you have known the holy scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. So for us, we have a responsibility. Hivyo tunajukumu. That we need to impact our children and others positively. Lazima tuadhiri watoto wetu na wengine kwa njia ambayo ni nzuri. So the first thing is we can laying a strong foundation. Na hivyo jambo la kwanza ni kuweka msingi mzuri. Or living a godly or spiritual heritage. Ama kuishi kwa njia ambayo ni ya kiungu na kuacha urithi wa kiungu. The other one is building covenant or meaningful relationships. Njia ya pili ni kwa kujenga agano ama mahusiano ambayo ni mazuri. Building covenant or meaningful relationship. Kutengeneza maagano ama mahusiano ambayo ni mazuri. And I remember there is a friend of my dad. Na nakumbuka kwamba pana rafiki ya baba yangu. He has been a great blessing to me. Ambaye amekuwa ni baraka sana kwangu. And one time. Na wakati moja. I went to him and I was just paying a courtesy call in his office. Nikaenda kumtembelea kwenye ofisi yake. And he asked me what was in my space. Na akaniuliza ni nini nilikuwa nacho. And I told him that I'm doing some construction. Na nikamwambia kwamba nilikuwa nafanya ujenzi. But I have stopped because I'm trying to get money so that I can do a srab. Lakini nilikuwa nimesita kwa sababu nilikuwa natafuta pesa. And he was so excited and he told me how where he was is my father who encouraged him to even go there even before it had gotten finished. Na akasisimuka kwa sababu aliniambia mahali alipokuwa ni baba yangu alikuwa amemhimiza ende hapo. And he told me even where he lives, where he works and where he lives, that was through my dad. Na akaniambia mahali anapoishi na mahali anapofanya kazi ilikuwa ni kupitia baba yangu. And he promised me to buy me two bags of cement. Na akaniahidi kununulia pakiti mbili za simiti. And when the day almost came when I was about to do the srab, na siku ilipokaribia, he sent me 20,000. Akanitumia shilingi 20,000. And he told me that was because of my dad. Akaniambia ni kwa sababu ya baba yako. And many other times he had done favors and he has always reminded me. Na mara nyingi pia amenifanyia wema na akanikumbusha. I've done this for your father. Nimefanya hili kwa sababu ya baba yako. Because my father had a great impact in his life. Kwa sababu baba yangu alikuwa na athari kubwa katika maisha yake. So and some people, most of the people don't know Solomon is my surname. Now what wengi kuhaji kwamba Solomon ni jina la baba. So and when I go somewhere and I introduce myself as Njoroge wa Solo. Na hivyo nikienda mahali nijitambulishe kama Njoroge wa Solo. And some of the people when they ask who is the Solo and I tell them some of them are usually so excited and I'm able to pass. Watu wengi ni kuambia kwamba Solo ni nani huwa wanaweza nikapita. And get favors. Na kupata kibali. Because he had created meaningful relationship with others. Kwa sababu alikuwa na mahusiano mazuri na watu wengine. But let's go to the biblical context. Lakini twende kwenye msingi wa kibiblia. In 2 Samuel chapter 9 verse 6 to 7. Samueli wa pili tisa, sita, saba. It says that now when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, had come to David, he fell on his face and prostrated himself. Then David said, Mephibosheth, and he answered,
here is your servant. So David said to him, do not fear, for I surely show you kindness for Jonathan, your father's sake. So he was being shown kindness because of his father, Jonathan. Alikuwa anaonyeshwa wema kwa sababu ya baba yake, Jonathan. And I will restore you all the land of Saul, your grandfather, and you shall eat bread at my table continually. So here we see that he was getting favor because of his father, Jonathan. Hapa tunaona kwamba alikuwa anapata kibali kwa sababu ya baba yake, Jonathan. But where did this come from? Lakini hili litokea wapi? This came from 1 Samuel chapter 20, verse 14 to 17 and verse 42. Samuel wa kwanza 20, kuanzia 14. And the word of God says that, but show me unfailing kindness like the Lord's kindness as long as I live. This was David who was speaking to Jonathan, so that I may not be killed. And do not ever cut off your kindness from my family. Not even when the Lord has cut off every one of David's enemies from the face of the earth. Oh, so it has come back, okay. So Jonathan made a covenant with the house of David, saying, may the Lord call David's enemies to account. To account. And then verse 17, and Jonathan had David reaffirm the oath out of wrath for him, because he loved him as he loved himself. Let's go to verse 42 of the same. Jonathan said to David, go in peace, for we have sworn friendship with each other in the name of the Lord, saying, the Lord is witness between you and me, between your descendants and my descendants forever. Then David left, and Jonathan went back to the town. So we can see that there was a covenant or meaningful relationship between Jonathan, the son of King Saul, and David. Hivyo tunaona palikuwa na mahusiano mzuri kati ya Daudi na Jonathan. And there are several other examples, but let's go to 1 Kings. 1 Kings. Falme wa kwanza. Chapter 11, verse 9 to 13. 11, 9 hadi 13. The word of God says that, so the Lord became angry with Solomon, that was the son of David, because his heart had turned from the Lord God of Israel, who had appeared to him twice. And he had commanded him concerning this thing, that he should not go after other gods, but he did not keep what the Lord had commanded. Therefore the Lord said to Solomon, because you have done this and have not kept my commandment, covenant and my statutes, which I have commanded you, I will surely tear the kingdom away from you and give it to your servant. Nevertheless, I'll not do it in your days for the sake of your father David. So you can see, for the sake of your father David, kwa sababu ya baba yako Daudi, I'll tear it out of the hand of your son. However, I'll not tear away the whole kingdom. I'll give one tribe to your son for the sake of my servant David and for the sake of Jerusalem, which I have chosen. So even there we can be able to see that it was for the sake of his father. Kwa hivyo hata hapa tunaona ilikuwa ni kwa sababu ya baba yake. Because God has a book of remembrance. Kwa sababu Mungu ana kitabu cha ukumbusho. And finally in Deuteronomy chapter 7 verse 7 to 10. Kumbukumbu 7:7. And here it was Moses who was reminding the Israelites. Ilikuwa ni Musa akawakumbusha wana Israeli. That the Lord did not set his affection on you and choose you because you are more numerous than other peoples, for you are fewest of all people. But it was because the Lord loved you and kept the oath he swore to your ancestors that he brought you out with a mighty hand and redeemed you from the land of slavery, from the power of Pharaoh the king of Egypt. Know therefore that the Lord your God, he is the faithful, he is the faithful God, keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commandments. But those who hate him, he will repay to their face by destruction. He will not be slow and to repay to their face those who hate him. So here we see even the Israelites. Hapa tunaona hata wa Israeli. Because God is a generational God. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa vizazi. And many a times he reminded them that he was God of their father Abraham, Isaac and Jacob. Na mara nyingi akawakumbusha kwamba alikuwa ni baba yao wa Abraham, wa Isaac na Yakobo. That's why we can see here that indeed they were his treasured possession. Ndio sababu tunaona kwamba alikuwa ni mali yake ya dhamana. So it's important that we be purposeful. Na hivyo ni lazima tuwe na nia. In creating covenant or meaningful relationship,
Tunapotengeneza mahusiano ya mazuri. Because it will not only affect us, but it will also affect our generation. Kwa sababu haitatuadhiri sisi pekee, lakini itaadhiri pia vizazi. Positively or negatively. Kwa njia ambayo ni nzuri ama kwa njia ambayo ni mbaya. So me, I always, there are some things I always remember. Hivyo pana mambo ambayo mimi mwenyewe huwa nakumbuka. Because I'm a father. Kwa sababu mimi ni baba. And I have children. Na nina watoto. There are things I'm also careful, I became careful with. Na pana mambo ambayo nimekuwa nikijita hadhari nayo. Because I'll not like to impact them negatively. Kwa sababu singependa kuadhiri kwa njia ambayo ni mbaya. But I know if I live right and I make the right choices, lakini najua nikiishi vizuri na nifanye maamuzi mazuri, I'll positively impact them to the glory of God. Itawaadhiri kwa sababu ya utukufu wake Mungu. In fact, the word of God in Revelation 14:13, Ufunuo 14:13, though it's usually spoken most of the time when people have bereavement, japo hunenwa mara nyingi wakati watu wamekufa, it says that blessed are they that rest in the Lord. Husema kwamba kubarikiwa ama heri wale wanaishi katika Bwana. Because they will rest from their labors. Kwa sababu watapumzika toka kazi zao ngumu. But the word of God continues to say. Lakini neno lake Mungu laendelea kusema. Because their good deeds will follow them. Kwa sababu matendo yao mazuri yatawafuata. So there are things that we are able to do in this life. Na hivyo pana mambo ambayo tunaweza tukafanya katika haya maisha. They are able to impact us when we are in this life. Ambayo huwa tuadhiri katika haya maisha. Even when we are gone. Na hata tukienda. They are able to reflect to impact our generation. Huwa yanaadhiri vizazi vyetu. And when my dad passed on in 2015, na baba alipotuacha mwaka 2015, I got the revelation that yes, he had gone. Nikapata ufunuo kwamba kweli alikuwa ameenda. But I was proud that he was my father. Lakini nilikuwa na fahari kwamba alikuwa ni baba yangu. Because he had left a very rich heritage. Na sababu alikuwa ameacha urithi mzuri sana. Of values and virtues. Wa mambo ambayo alikuwa ni mazuri. And when we wrote tributes, na wakati tuliandika kumbukumbu kumusu, as children kama watoto wake, all of us is like we are copying from each other. Sisi sote ni kama tulikuwa tunanakili toka moja kwa mwingine. Because we are talking about the person we knew. Kwa sababu tulikuwa tunanena kuhusu mtu ambaye tulimjua. And me, I remember quoting even in my tribute Psalm 112 verse 2 and 3. Na mimi nikanakili katika kumbukumbu yangu Zaburi 113. 112 verse 2 and 3. 112. Yeah, and I was saying that I thank God that he had known the Lord. Na nikasema kwamba namshukuru Mungu kwamba alikuwa amemjua Mungu. I've harvested in his lifetime. Nimevuna katika maisha yake. And even when he's gone, I'll also harvest. Na hata baada ya kuondoka kwake bado nitavuna. Because that word declares that the children of the upright, kwa sababu neno linatangaza watoto wa wenye haki, they shall be mighty in the land. Watakuwa wakuu katika nchi. The generation of the righteous will be blessed. Vizazi vya wenye haki vitakuwa vimebarikiwa. So let's choose to have meaningful covenant or meaningful relationship. Na hivyo tu chague kuwa na mahusiano mazuri. But the best one is first of all to have the relationship with our God. Lakini bora zaidi ni kuwa na uhusiano mzuri naye Mwenyezi Mungu. Because you have been reminded that he is the faithful God. Kwa sababu tumekumbushwa kwamba yeye ni Mungu mwaminifu. Keeping his covenant of love to 1,000 generations. Anaiweka agano lake kwa vizazi 1,000. To those who love him and keep his commandments. Kwa wale wanaompenda na wakutii amri zake. Bwana atukuzwe. Amen. So the third point is how we can sow good seeds. Tatu ni vile ambavyo tuweza tukapanda mbegu nzuri. Is by being bridge builders for others. Ni kwa kujenga daraja kwa wengine. Being bridge builders for others. Kuwa wajenzi wa daraja kwa wengine. So being bridge builders for others is doing acts of kindness to others. Kwa kutenda matendo ya fadhili kwa watu wengine. Other people, instead of making bridge for us that others can be able to pass, watu wengine badala kujenga daraja ili wengine waweze kupita, so they usually cut those bridges. Huwa wanazibomoa hizo daraja. And sometimes it does not take a lot of things. Na mara nyingi haigarimu jambo kubwa. Maybe in your cell group is just telling somebody, I saw this advertisement and I can see from the qualification you have, apply this job. Wakati mwingine kumwambia tu mtu kwenye ushirika kwamba aliona tangazo la kazi, omba hii kazi. Or just giving a good word for someone. Ama kumwambia mtu neno nzuri tu. Or maybe something is someone told you of an opportunity. Ama mtu alikuambia kuhusu nafasi. But you believe that you are not prepared. Lakini wewe unaamini kwamba wewe huko tayari. But you are able to refer others. Lakini unaweza kumtuma mtu mwingine.
And myself, I remember there are two times, I think two times that people came to me. Na nakumbuka mimi mwenyewe mara mbili watu wamenijia. They thought that I could buy plots. Wakifikiri kwamba naweza nikanunua ploti. So, but because I was not, I was not in a position. Lakini kwa sababu si ingeweza. People who we had meaningful relationship with. Watu ambao tulikuwa na mahusiano mazuri nao. And I knew they wanted. Na nilijua kwamba walitaka ploti. I was able to refer to them. Niliweza kuwaunganisha. I know Pastor Susan can relate. There is someone called Andrew Gekeri and another Jeffrey Kimodo. Najua kwamba Susan anaweza akaelewa. And I was able to refer to them. Na niliweza kuunganisha. And I was always saying that during my time, when my time comes, na nilikuwa nasema wakati wangu ukija, I know that God is going also to help someone to be a bridge builder for me. Najua kwamba Mungu pia ataniwezesha nipate mjenzi wa daraja niunganishe. And that came to be. Na hilo likatimia. But there is a story that is was once said told by Joel Austin. Lakini pana historia ambayo wakati moja ilitolewa na Joel Austin. His father was called John Austin. Baba yake aliitwa John Austin. One time they came to Africa for a mission. Wakati moja wakaja hapa Afrika kwa mission. And when they reached in the airport, na walipofika kwenye uwanja wa ndege, Joel Austin and a few others were able to be cleared first. Joel Austin waliweza kupita wakiwa kwanza. And then the father was behind. Alafu baba akabaki nyuma. So when Joel Austin they were about to get out of the airport, na wakati Joel alikuwa karibu kutoka kwenye uwanja, well, the restricted area they found a mzungu who was looked like a chokora. Wakaona mzungu ambaye alikuwa anaonekana kama chokora. And tried to stop them. Akajaribu kuwazuia. But they thought this person is just a bother. Wakafikiri kwamba alikuwa tu ni msumbufu. So then they did not talk to him and they just walked. Hivyo hawakumzungumzia wakapita tu. But because they did not know where to go, so they stopped to wait for the father. Lakini hawakujua waende wapi hivyo wakasimama wangoje baba. And as the father was coming, na baba alipokuwa anakuja, that man stopped him. Yule mtu akamsimamisha. This was a mzungu who was dirty. Alikuwa ni mzungu ambaye alikuwa ni mchafu. So the father to Joel Austin, that is John Austin, listened to him. Hivyo John Austin akamsikiza. And he got into his pocket. Na akaingia kwenye mfuko wake. And removed a note, a dollar note of $100. Akatoa noti ya dola 100. That is like about 14,500. Ilikuwa ni kama 14,500. And we are talking not these years. Those were a lot of money some time back. Na ilikuwa ni zamani. And when and then he joined Joel Austin and the rest. Alafu akaungana nao wengine. And Joel Austin said that when he reached the father reached there, he asked, "Dad, do you know this man?" Na Joel Austin akasema baba alipofika pale akamuuliza, "Je, I have never even seen him." Baba akasema sijaimuona. And why have you given him a dollar of $100? Na kwa nini umempatia dola 100? He said, "The spirit of the Lord prompted me." Akasema roho wa Mungu ameniongoza. So Joel Austin asked, "Daddy, are you giving a stranger a $100?" Joel akamuuliza unampa mtu ambaye haumjui dola 100? The father said with finality. Baba akasema akimaliza. I've told you the spirit of the Lord prompted me. Nimekuambia ni roho wa Mungu ameniongoza. So Joel Austin did not ask that question again. Hivyo basi Joel Austin akuuliza hilo swali tena. But fast forward, lakini baadaye the father died and Joel Austin now became the senior pastor. Baba akafa na huyu Joel Austin akawa ndiye mchungaji mkuu. And this time they went for a mission in India. Na wakati huu wakaenda misheni pale India. And they went to a very remote place. Wakaenda eneo ambalo lilikuwa ni mbali sana. Where they had gone for some hours without even getting a vehicle. Mahali walikuwa wameenda kwa masaa kadhaa bila kupata gari. But it reached somewhere and when they are coming back their car broke down. Na wakafika mahali walipokuwa narudi gari lao likaharibika. And it was getting late. Na ilikuwa sasa imekuwa ni masaa jioni jioni. And the natives there did not understand English. Na wale wakazi wa pale hawakuelewa kizungu. And they looked hostile. Na walikuwa wanaonekana kwamba hawapendezi wa wakali. So they were troubled and they were asking, what will these people do when darkness comes? Hivyo wakawa na wasiwasi, watu hawa watafanya nini usiku wakiza ukifika? But out of nowhere, lakini punde tu, a very big vehicle which we can equate to a V8 came. Gari kubwa likaja. And that person knew English. Na yule mtu alikuwa anajua Kiingereza. And he had a crane that he could be able to tie the vehicle. Na alikuwa na kamba kwamba anaweza kufunga lile gari. So he pulled the vehicle up to the hotel where they were residing. Akawavuruta hadi pale kwenye hoteli walipokuwa nakaa. When they reached there, Joel Austin went to his pocket and he was about to give some money. Walipofika pale Joel Austin akaingia mfukoni ili ampe pesa. But this man told him, "No, I don't need your money." Lakini huyu mtu akamwambia sihitaji pesa zako. I've done my bit. Mimi nimefanya kazi yangu. You are safe. Wewe uko salama. So and he left. Na akaenda.
At that point, the Spirit of the Lord reminded Joel Austin. Papo roho wa Mungu akamkumbusha Joel Austin. That your father planted in the life of a stranger. Kwamba baba yako alipanda kwenye maisha ya mtu ambaye hakumjua. And even you, a stranger, has planted in your life. Nawe pia mtu ambaye hakujui amepanda katika maisha yako. And that's why in Genesis 12 verse 1 and 3 to 3. Ndio katika Mwanzo 12 kuanzia 1 hadi 3. So when Abraham was told by God to leave his country. Abraham alipoambiwa na Mungu aondoke kwenye nchi yake. In verse 2 there is a promise that is there and he was told. Mstari wa pili pana agano ambalo alipewa. I'll make you great. Nitakufanya mtu mkuu. I'll bless you. Nitakubariki. Make your name great. Nilifanya jina lako liwe kuu. And you be a blessing. Na utakuwa ni baraka. I believe the will of God for you and me. Naamini kwamba mapenzi yake Mungu kwangu na kwako. Is to be a blessing to many. Ni tuwe baraka kwa watu wengi. And God will cause many to be a blessing to us. Na Mungu atasababisha wengi kuwa baraka kwetu. So if we have an example of a person who was a very good who gave a service of bridge building. Hivyo basi kama pana mfano mzuri wa mtu ambaye alikuwa ni mjenzi wa daraja. Is a person in the Bible who was called Barnabas. Ni mtu katika Biblia aliyeitwa Barnabas. In Acts 4 verse 36 to 37. Matendo 4:36, 37. So we are told that this was Joseph, a man from Cyprus, was a man among the early followers of Jesus. And he is called Barnabas, which means son of encouragement. And here we see that he sold a piece of property and donated the money to help other believers in need. But later, in Acts 9, Matendo Mitume 9, 26 to 27, 26 hadi 27, that one I would like it to be projected. The word of God says, and when Saul had come to Jerusalem, he tried to join the disciples, but they were all afraid of him. Remember, he was a persecutor of the Christians and did not believe that he was a disciple. But Barnabas took him and brought him to the apostles. And he declared to them how he had seen the Lord on the road and that he had spoken to him and how he preached boldly at Damascus in the name of Jesus. So here we see hapa tunaona that Barnabas was indeed a bridge builder. Huyu Barnabas alikuwa ni mjenzi wa daraja. So what happened? Kilichofanyika. So in this scripture that Apostle Paul would have never had the impact he did without a man named Barnabas. Paulo hangekuwa na athari ambayo alikuwa nayo bila Barnabas. Barnabas was one of the disciples. Alikuwa ni mmoja wapo wanafunzi. Who was in Jesus in a circle. Aliyekuwa kwenye kundi lake Yesu. But Paul at the time hated believers and was planning how to throw them in the jail. Lakini Paulo wakati ule alikuwa amewachukia waumini na alikuwa anapanga jinsi ya kuwapeleka jela. God touched his life and he wanted to go to Jerusalem and join other disciples. Lakini Mungu akaguza maisha yake alitaka kwenda Yerusalemu ajiunge na wanafunzi wengine. But they were afraid of him because of his reputation. Wakamwogopa sababu ya sifa yake. Barnabas stood up for Paul and used his influence to open a door with the other disciples. Lakini Barnabas akasimama akamtetea ili afungue mlango na wanafunzi wengine. We know that Paul wrote over half of the New Testament. Tunajua kwamba Paulo aliandika zaidi ya nusu ya Agano Jipya. We don't hear about Barnabas. Hatusikii sana kumhusu Barnabas. But Paul greatly overshadowed him. Lakini Paulo ndiye aliyekuwa ni mkuu zaidi akamshinda. And if you could ask Paul, because Saul was called Paul. Na kama ungeuliza Saulo alipokuwa anaitwa Paulo. He would say that I won because Barnabas helped me win. Angesema kwamba nilishinda sababu Barnabas alinisaidia nishinde. I succeeded because Barnabas took a risk and opened a door that I could not open on my own. Nilifaulu kwa sababu Barnabas alinisaidia kufungua mlango ambao singefungua mwenyewe. Barnabas took a risk and opened a door that I could not open on my own. Barnabas akahatarisha akafungua mlango ambao singefungua mwenyewe. He believed in me when nobody else did. Akaniamini wakati hakuna mtu mwingine alikuwa ananiamini. Let's know, brethren, that the value of interdependence can never be underestimated. Wapendwa tujue kwamba dhamana ya kutegemeana ni muhimu sana. Good deeds, matendo mazuri. We need to be channels that God is going to use to be a blessing to others. Lazima tuwe ni njia ambayo Mungu atatumia kuwa baraka kwa watu wengine. Listening ears.
listening ears, helpful hands, mikono ambayo inasaidia, wise comforting words, maneno ya busara ya kufariji, or even correcting words. Ama maneno ya kurekebisha. These are some of the resources that can come to us and even through us. Ni mambo ambayo yanaweza kupitia kwetu tukawa msaada kwa watu wengine. We can win together. Tuweza tukasoma pamoja. We can win together. Tuweza tukashinda pamoja. And God receive the glory. Na Mungu atapokea utukufu. So there are many ways that that we can be you don't know that maybe that person you may be the destined helper of them. Pengine huyo mtu ambaye uko naye unaweza kuwa wewe ndio msaidizi wao. We know that Naaman, tunajua Naamani, was able to meet prophet Elisha because of just a house girl. Aliweza kukutana na nabii Elijah kwa sababu ya msaidizi pale nyumbani. We also know that Saul, tunajua pia Sauli, who later became the king, ambaye pia alifanyika mfalme baadaye, when his father's donkey his father Kish donkey got lost, punda wa babake Kish alipopotea, he had a servant. Alikuwa na mtumishi. And that servant was a destiny helper. Na huyo mtumishi alikuwa ni msaidizi wa hatima. Because when he could not be able to get the donkeys, kwa sababu wakati angewapata wale punda, is the one who told him there is a servant of God, there is a prophet in this town. Yeye ndiye alimwambia kwamba pana nabii katika hili jiji. He's also the one who told him that you cannot go to the prophet empty-handed. Pia ni alimwambia kwamba huwezi kuenda kwa nabii mikono mitupu. Saul did not have anything but the servant had. Na hivyo basi Sauli hakuwa na chochote lakini mtumishi alikuwa na nacho. So you may never know who you are helping. Hivyo huwezi kujua ni nani unamsaidia. And I'd like to conclude with a story. Ningetaka nikamilishe kwa hadithi. So I in the company that I was working with, katika kampuni ambapo nilikuwa nafanya kazi, we could work night shift. Tulikuwa tunafanya kazi usiku. And we could call it kulala na viatu. Aha, tulikuwa tunaita kulala na viatu. So one day after coming from night shift, siku moja baada ya kutoka kazini usiku, we had the bus now which was going Eastlands. Palikuwa na basi ambayo ilikuwa inaenda maeneo ya Eastlands. And we reached Umoja. Na tukafika Umoja. And the person we were sitting together, na yule ambaye tulikuwa tumeketi naye, turned to me and asked me, Solomon, where do you go to church? Akanigeukia akaniuliza wewe unaenda kanisani wapi? I told him sometimes I go to AIC Jericho. Wakati mwingine unaenda AIC Jericho. Or sometimes ACK Kioi. Ama wakati mwingine ACK Kioi. Kioi in Kayole. Pale Kayole. And he told me, okay, me that church we are just past there, Deliverance Church Umoja. Na akaniambia hiyo kanisa ambayo tumepita Deliverance ya Umoja, opened a branch in Kayole. Ilifungua tawi pale Kayole. Kindly come and visit with us. Waweza ukaja ukatutembelea. That was on a Saturday. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. So on Sunday myself and Pastor Susan we went there. Jumapili tukaenda na Pastor Susan. And what was unique? Na kile ambacho kilikuwa ni cha ajabu. When I was in college, nilipokuwa kwenye chuo, there were two sermons at two different times that were preached. Palikuwa na mafunzo mawili ambayo yalikuwa yamehubiriwa. And I wanted to give my life to Jesus, but no altar call was called. Lakini nilikuwa nataka kutoa maisha yangu kwa Yesu, lakini hatukuitwa kwenye madhabahu. But the preacher, that is AIC Bomani, could just get into the first three. Lakini mhubiri pale Bomani alikuwa tu anaingia kwenye chumba. And that day when I was there listening to the word of God, na hiyo siku nilipokuwa pale nikisikiliza neno lake Mungu, the message which was being preached by the late Reverend Dr. Jimmy Kuria. Ujumbe ambao ulikuwa unahubiriwa na marehemu Jim Kuria. He was by then from Deliverance Church Kangemi. Wakati huo alikuwa wa Deliverance Kangemi. He had visited. Alikuwa ametembea. He preached and I gave my life to Jesus. Akahubiri na hiyo siku nikaokoka. And my life has never been the same again. Na maisha yangu tangu siku hiyo hajakuwa vile tena. Very quickly I joined the New Life Ministry. Alafu nikajiunga na New Life Ministry. That I even went up to the training of trainers. Hata nikafika kiwango cha viongozi. So I knew how now to witness. Na hivyo nilikuwa najua jinsi ya kuhubiri. And in the plot that I was, na mahali nilikuwa naishi, there was one of our neighbors. Palikuwa na jirani moja. Who was our family friend. Alikuwa ni rafiki wa familia. I witnessed to her. Nikamshuhudia. And she received Jesus as Lord and Savior of her life. Na akampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. So myself and Susan, we took her to the church. Hivyo tukampeleka kanisani. She got to the new believers class. Akaingia kwenye darasa la umini wapya. And then she joined the youth ministry. Alafu akaingia kwenye kundi la vijana. So without knowing, bila kujua, this person who had invited me to go to church, huyu mtu ambaye alikuwa amenialika kwenda kanisani, was also a bachelor. Alikuwa hajaoa. He was a youth. Alikuwa ni kijana. So in the youth they went and met. Pale kwenye kundi la vijana wakakutana.
and by the grace of God, they are husband and wife. Na kwa neema yake Mwenyezi Mungu sasa wameona ni bibi na mke. So both their children, they are grown up. I think both of them have completed university. Watoto wao wawili wamekomaa wamemaliza chuo kikuu. So just see that God used that person just to invite me. Hivyo Mungu akamtumia huyo mtu anialike to go to church. Nienda kanisani. I go and give my life to Jesus. Nienda niokoke. Then I was able to witness to the wife to be. Alafu nikamhubiria yule ambaye alikuwa ni bibi yake. And later they became a husband and wife. Na baadaye wakaoana. So God works in mysterious ways. Na hivyo basi Mungu fanya njia kazi kwa njia ambayo imefichika. His wonders to perform. Maybe you think that maybe you need to do major things, very big things. Pengine unafikiria inabidi ufanye mambo makubwa sana. And maybe it's just inviting your relative, your neighbors, and even those people you work with. Lakini ni kumualika tu jamaa yako wale watu ambao unafanya kazi nao na majirani. To come to church. Waje kanisa. Be somewhere and be a good listener. Uwe mahali na uwe msikilizaji mzuri. So honor people. Ili anawaheshimu watu. Because you don't know who is your destiny helper. Sababu haujui nani msaidizi wa hatima yako. So the question that I would like to ask you and ask myself. Swali ambalo basi ningetaka kukuuliza na nikujiulize. As we conclude. Tunapomaliza. What will you be remembered for? Ni nini utakumbukwa kwacho? We have seen that we need to be deliberate in sowing good seeds because as the earth remains. Tunaona kwamba inabidi tupande mbegu nzuri kwa sababu mradi dunia ipo. Seed time and harvest shall not cease. Wakati wa kupanda na kuvuna hautakoma. And we have seen we can do some of these. There are many, but for these few ones. Tumeona kwamba pana mambo mengi ambayo tuweze tukafanya lakini pana haya machache. But one of them is laying a strong spiritual foundation. Lakini jambo moja ni kuweka msingi mzuri wa kiroho. Or leaving a godly or spiritual heritage. Ama kuacha urithi mzuri wa kiungu. And that means that we should not just be Christians by name, but we should be practicing Christians. Hivyo tusiwe wa Kristo kwa jina tu lakini kwa matendo. By being good examples to our children and to others. Kwa kuwa mfano mzuri kwa watoto wetu na wengine. In our area of influence. Mahali ambapo tuna athari. The other one we saw that we can sow good seeds by building covenant of meaningful relationship. Hivyo lingine tumeona kwamba tunaweza tukao watu wa kutengeneza mahusiano mazuri. That and this will positively impact your generations. Hivi kwamba taathiri kizazi chetu. And finally, we have seen that we can do this by being bridge builders for others. Na mwisho tumeona kwamba tuweza tukafanya hivi kwa kuwa wajenzi wa daraja. By doing acts of kindness. Kwa kutenda matendo ya fadhila na wema. Jesus remains the true vine. Yesu ndiye mzabibu wa kweli. And we are the branches. Na sisi ndio matawi. No branch can bear fruit by itself. Hakuna tawi laweza likazaa matunda lenyewe. It must remain in the vine. Lazima lidumu kwenye mzabibu. Neither can you bear fruit unless you remain in him. Vivyo hivyo hata nawe huwezi kuzaa matunda licho ubaki ndani yake. So this morning I can ask you this question. Hivyo asubuhi ya leo naweza nikakuuliza hili swali. Are you connected to him? Je, umeunganishwa naye? Because he says that he's the vine and we are the branches. Kwa sababu yeye anasema kwamba yeye ndiye mzabibu nasi ndio matawi. And this you can do by receiving Jesus as Lord and Savior of your life. Na hili uwezo kalifanya kwa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. And if you already know him, na kama unamjua, you need to be connected and remain connected. Lazima unganishwe na ubaki ukiwa umeunganishwa. Remember we are in a walk of faith. Kumbuka tuko katika safari ya imani. We begin with faith. Huwa tunaanza kwa imani. Continue with faith. Tunaendelea kwa imani. And even finish by faith. Na tumalizie kwa imani. So it's a walk of faith. Hivyo ni safari ya imani. So if you are there, maybe and you have not received Jesus as Lord and Savior of your life. Basi kama uko pale na hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. This day you can say yes to Jesus. Leo waweza kusema ndio kwa Bwana. And Jesus can come into your life. Na Yesu anaweza kaja kwenye maisha yako. Because he saves, kwa sababu anaokoa, he sustains and he satisfies. Anadumisha na anashibisha. This morning you can come to him. Asubuhi ya leo waweza kaja kwake. And he's going to change your life and transform you. Na atabadilisha maisha yako na kubadilisha. Are you there and you can raise your hand and I'm going to notice it. Waweza ukainua mkono kama uko pale.
And if you are in the tent, when you raise someone there, can clap and we can know that you are there. On the balcony. Yes, we can see there is my sister there. Come, my sister. So, is there someone else who will join this sister? So today is the day that you can make that bold choice. I've told you that myself, two sermons were preached and I did not give an opportunity. Yes, there's another sister here. I would like to give you this opportunity. Are you there? Jesus says, the word of God in John 10 says that I'm the true shepherd. And I looked after my flock. And unlike the hired hands who runs away when the wild animal attack, he has said that he'll never leave us, he'll never forsake us. Have you been reading yourself? So, but you can come and release yourself. That he'll not only be your God, but he'll be your Savior and your Lord. And God is going to continue to be glorified and exalted in you and even through you. So even after this, you can see any of us readers here, or even the ushers, and we'll be glad. We'll be glad to read you to Jesus. Because indeed we have tested of the Lord. And we can say that indeed is good. And we can sing that chorus that we have tested of the Lord. And I know that Jesus, you are good. Yeah, I've tested of the Lord, and I know that Jesus, you are good. I know, yes, I know that Jesus, you are good. I know that Jesus, you are good. I've tested of the Lord, and I know that Jesus, you are good. I've tested Jesus, you are good. I know. Okay, shall we stand even as we make the concluding prayer? Okay, let's pray. Our gracious Heavenly Father, Baba wetu wa neema wa mbinguni, in the mighty name of Jesus, katika jina kuu la Yesu. Thank you, Lord, for speaking to our hearts and our spirits. Asante kwa kunenea mioyo na nafsi zetu. And thank you, Lord, for challenging us to sow good seeds that will bear much fruits. Asante kwa kututia changamoto ya kupanda mbegu nzuri ambazo zitazaa mavuno tele. Cause us, those of us who are connected to you, King of Glory, sababisha sisi ambao tumeunganishwa nawe mfalme wa utukufu, Lord, to remain connected with you in you. Tubaki tukiwa tumeunganika ndani yako. That we may bear fruits that will last. Ili tuzae matunda ambayo yatadumu. And that, Lord, you continue to impact others to the glory of God. Na kwamba tutakuwa na athari kwa wengine kwa utukufu wake Mungu. That, Lord, you choose to be a blessing to many. Kwamba tutakuwa baraka kwa wengi. Even as you cause many to be a blessing to us. Hata unaposababisha wengi kuwa baraka kwetu. And Lord, even for them, that, Lord, I have heard, Lord, this word this morning. Na kwa wale ambao wamesikia neno hili asubuhi ya leo. And Lord, are not connected to you as the true vine. Na hawajaunganishwa kwako kama mzabibu wa kweli. How I pray that, Lord, for them, that, Lord, they will release themselves to you. Jinsi ninavyoomba kwamba watajiachilia kwako. And they will desire to know you whom knowing is life eternal. Kwamba watatamani kukujua ambao kukujua ni maisha milele. Lord, we
we pray that the Spirit of God will convict them, King of Glory. And they will say yes to you. Na watasema ndio kwako. Lord, for us, Jehovah God, even as we begin a new week, kwa tunapoanza juma jipya, cause us, King of Glory, to be deliberate, King of Glory, to be good examples to them that are around us. Tusaidie tuwe mfano mzuri kwa wale ambao wametuzunguka. That, Lord, you will be practicing Christians. Kwamba tutakuwa ni Wakristo wa matendo. And that, Lord, we also be ready also to connect with others because we are social beings. Na kwamba tutaweza kuwa tayari kuunganika na wengine kwa sababu sisi ni viumbe ambao ni wa kisociology. And create covenant or meaningful relationships. Na kutengeneza mahusiano na agano na yenye maana. That will not only impact us but will impact our generations. Kwamba tutakuwa na athari kwetu pekee lakini tutaathiri vizazi. But Lord, we pray that also you continue to cause us, Lord, to take advantage of every opportunity. Lakini pia tunaomba kwamba utatuwezesha kuchukua kila nafasi. To be bridge builders. Tuwe wajenzi wa madaraja. By showing acts of kindness to others. Kwa kuonyesha vitendo vya fadhila kwa wengine. Because, Lord, you have blessed us, Lord, even to be a blessing. Kwa sababu umetubariki ili wetu baraka. Give us a great and a victorious week. Tupe juma ambalo ni njema lenye ushindi. Even as you continue to go before us and be our rear guard. Hata unapotutangulia na kuwa unatulinda upande wa nyuma. To the honor and to the praise, Lord, of your holy name. Kwa sifa na utukufu wa jina lako takatifu. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen.